ya Masai tumerudi kwa wale ambao ndo kwanza wamejitupa katika masofa seti yao na wengine wamejisogeza kunywa maji na chai, wanataka kujua mada ya kwanza inasemaje. Kwa ndio mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo tukiwa hapa Mbeya inasema hivi: je, upatikanaji wa bidhaa kutoka nchi jirani unaathiri uchumi wetu? Mbeya ni moja ya mikoa ambayo ina mikoa 31 ya Tanzania inayopakana na Zambia na Malawi, si ndio Masai? Ndio. Na upakana huku kumesababisha baadhi ya bidhaa kutoka nchi hizo za Malawi na Zambia kuingia hapa Mbeya. Na inaonekana kwamba kuna watu wengi sana wanazozitumia hizi bidhaa. Wawe wanajua kama mama anavyosema hapa yeye hajui, au unakuwa una uhakika kabisa kwamba anatumia bidhaa hii kutoka Mbeya. Sasa hali hii nyinyi kutoka Malawi. Hali hii nyinyi kwa mtazamo wenu imeathiri vipi uchumi wetu? Ni kweli inaweza ikasi soko la ndani kwa sababu gani? Vitu vingi vya nchi za nje vinaonekana ni bora kuliko vya hapa kwetu. Kwa namna nyingine tunavithamini sana vya nchi za nje kuliko vya hapa nchini. Kwa mfano kama sukari, sisi sukari yetu ya Kilombero haifiki. Ikifika bei juu, ikifika Malawi bei rahisi. Sasa pale hata kama inaathiri soko la ndani au uchumi wetu, lakini sisi upande wetu watumiaji tunaona ni bora. Ya Kilombero shilingi? Mara kwanza ilikuwa Kilombero ni shilingi 2000, hii nyingine ilikuwa 1800, 1900. Kwa mfano dada wetu wengi wanapenda kuwa weupe, kubadilisha mazingira. Kwa hiyo bidhaa za Zambia nyingi wanakuta wanazitumia podozi na nini. Na juisi nyingi, hata juisi nzuri zinatoka Zambia. Hata sukari quality nzuri inatoka Malawi. Ukienda pale boda custom unakuta sukari bei rahisi 1000 mpaka 600 ya kutoka kule. Lakini na hii sukari ya Kilombero kiigusa bei yake sasa hivi ilikuwa 2200, sasa hizi ndio imeshuka imekuwa 2000. Lakini sijui kama kuna ubora. Mimi naona bidhaa zetu zina ubora. Kwa sababu ile kitoka kama wakili tunachukua kwetu hapa tunafuka nayo masaa 2 tu kama saa 1 narudisha tena hapo. Ili ionekane inatoka nje. Ndio. Bora. Mimi naona bora tufanye hivyo. Naona bora tufanye hivyo, lakini sasa hivi tukapate maelezo zaidi kwenye zamada. Mimi kazi yangu kubwa ni muuzaji wa mtumba. Wa siku nyingi kwa ujumla. Nauza mtumba kupeleka nje ya nchi, sana sana Zambia. Ndio napendelea kwenda kuuza huo mtumba. Watu walio wengi wanapoleta bidhaa Zambia inafuatana na rate ya hela jinsi ilivyokuwa. Huwa mara nyingi sana kama hela ya Zambia iko chini rate, huwa mara nyingi sana wanaweza wakachukua vitu tena kule, wakiuza vitu vya kwao waliota kule, afu wanachukua na wenyewe vitu kuleta huko. Kuna bidhaa ambazo zinaingia kutoka Zambia huwa mara nyingi sana zinatoka kwenye nchi ambazo ziko jana na Zambia. Vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatoka Kongo, lakini si vinaweza vikapitia Zambia. Kuna vitu vinatoka South Africa, vinapita pale, vitu vinatoka Zimbabwe, vinapita pale Kondo, vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vinatoka kule kupitia kuja huku. Vitu ambavyo vinaletwa huku, bidhaa ambazo zinaweza tuseme kwa ujumla zinatoka Zambia kuja huku ni vinywaji na vipodozi kwa ujumla. Kwa ujumla tunaweza tukasema ni biashara nzuri, kwa sababu ukianza kuangalia inaweza kawa inalea watu wengi. Hiyo biashara inaweza inalea watu wengi sana, hasa wakina mama, vijana, huwa mara nyingi sana wanaenda kuchukua vile vitu na kuviuza hapa na vinawapatia pesa kwa ujumla. Kwa ujumla wakazi wa Mbeya tukianza kuangalia, hata ikitokea ni asubuhi unaenda tu unapanda magari yanayoenda Tunduma, kwa hiyo wewe unaona kwamba wakazi wa Mbeya biashara yao kubwa ipo Tunduma. Utaona tu magari yanavyobeba vijana ambao wanaenda na kurudi kwa kila siku kwa biashara, wanaenda na kurudi. Kama Tunduma pana biashara, kwa sababu pana msongamano wa watu wengi sana. Kwa yani biashara zinaenda, huyu anafanya kazi hiyo, wengine wanachange hela, wengine wanauza nguo, wengine si wanauza mafuta, wengine si nini. Kwa kusema ukweli pamechangamka kibiashara. Kwa ujumla kama sisi wakazi wa Mbeya tumefaidika sana na hii boda ya Tunduma. Tumefaidika sana. Sio mimi peke yangu, tulio wengi yani tumefaidika na boda ya Tunduma. Kusema kweli kuna watu wamejenga nyumba na wengine wamejenga magari, wengine wanalea, wengine wanasomesha, wanacheki kutokana na biashara ya Tunduma. Kwa sababu watu wanawinda nguo leo hii, kesho asubuhi anawaya anarudi, kesho anawinda nguo anaenda si nini, wengine wanachukua mafuta wanaleta huku, wanauza juisi nini, wanafanya biashara kila siku ya Mungu. Masai umesikia baada ya mazama ndani ya
samadani na nifurahisha sana. Kwa nini? Jamaa imesema watu wanijenga nyumba, wengine wanijenga magari. Lakini jamani, tumeona Mheshimiwa Rais amejitahidi kuzuia sukari kuingia hapa nchini ili Watanzania wapate kutumia sukari ambazo zinazalishwa hapa hapa kwa lengo la kujenga uchumi wetu. Lakini nyie mnaona jitihada hizo zimefanikiwa kuzuia sukari kuingia hapa? Tuseme zimezaa matunda, lakini bado ingawa bado haijafikia kimo ambacho inajitaka kifikie. Ni kwamba bado tunaendelea kutumia zile pingine izuiwe kabisa ile mipaka. Ikizuiliwa kabisa ile mipaka itakuwa ni aweni, kwa sababu pia tukitumia bidhaa za kwetu sisi, mfano sukari. Sukari iliyo bora grade 1 inaenda nje. Lakini hatuitumii sisi wa Tanzania hapa. Sisi sasa sijui nadhani tunatumia ile grade 2 sijui niseme. Grade 1 inaenda nje na sisi tunatumia grade 3 ya pili au ya tatu. Tunaelewa kabisa kwamba hiki kitu sio chenyewe. Umeona? Tunafahamu vizuri. Lakini tuseme kwamba hivi ni vizuri sana tukatumia viwanda vya kwetu ambazo sisi umumu tatu tunapata ajira. Kwa upande huo wa sukari naona bado haijakizi kwa sababu wamezuia, lakini bei ni 2200 saizi kilo tunanunua. Tofauti na ilivyokuwa inakuja kutoka Malawi, tulikuwa tunanunua 1800 tunapata kwa kilo. Kwa hiyo labda wakipunguza bei. Na kwa ubora, je, nyie mnaona ubora ipi ni bora? Ukiacha bei. Ya hapa kwetu ama ya Malawi? Ya hapa kwetu. Mimi ya kwetu nimeipenda kwa sababu gani? Nahisi kama ya Tanzania inakolea vizuri kuliko ya Malawi. Yaani kwa mfano, ukiweka ya Tanzania kidogo tunakuti imekolea. Ya Malawi unaweka nyingi kwenye chai ndio inakolea. Kwa hiyo mimi nimehisi hii ya Tanzania inakolea kwa haraka zaidi kuliko ya Malawi. Kwa hiyo ni bora basi. Ni bora ya kwetu. Ile ya bei kubwa kidogo kwa sababu unaweka vijiko viwili kuliko kununua ile ya 100 na 1600 alafu unaweka vijiko 6 inaisha haraka. Au nyinyi mnamtazamo gani? Sasa upande wa uchumi. Sasa hapo ubora wa sukari ni kweli kwa sababu paka sasa hivi inasemekana, mimi nimepita kidogo Malawi. Sijai kuona mashamba ya miwa kama yaliyoko hapa kwetu hata kuonyesha kwenye matangazo ya biashara. Na inasadikika kwamba hizi sukari zingine zinatengenezwa kutokana na magome ya miti. Lakini tutakuomba serikali kama inaweza kazuia kabisa hizo bidhaa kama ya sukari kutoka nje, basi kama ni siku wawezesha, basi hakikisha kwamba uzalishaji wa sukari yetu uwe ni wa kutosha kusudi sukari kishokao nyingi sisi tusipate usumbufu wa nini hiyo bidhaa kwa adimu. Juzi nilikuwa naangalia kipindi kimoja cha television cha mwekezaji wa nadhani wa Kilombero yule kama Mwarabu si mzawa yule. Alilalamika kwamba wenzao wakulima wakubwa wa mashamba ya miwa Ulaya au nchi zingine za Kiafrika huwa serikali inawapa ruzuku kusudi wazalishe kwa wingi na kwa ubora ili bidhaa ipatikane kwa urahisi. Labda kama serikali kwa juhudi za rais alizoziweza na tunamwamini na anaziweza, lakini uzalishaji wa sukari yetu uongezeke. Sasa tunakuja kwenye ubora. Sukari ya Tanzania kabla ya hapo ilikuwa saa zingine unakuta kama sukari guru, unakuta imeganda, nyekundu, ya brown imezidi. Wakati ya wenzetu tunachambuka vizuri na punje punje zinazoeleweka. Kwa hiyo pale tulitofautisha kwamba inawezekana tunapata haya ni daraja la mwisho na ile ya kule unapata daraja la kwanza. Tumejijengea tu kasumba kwa bidhaa labda ya nje ni bora kuliko ya kwetu, lakini kuna wakati za kwetu zinakuwa ni sasa kama kuna kipindi kulikuwa na pombe zinatoka huko Malawi. Sio wanaita double punch. Ngombe. Unaona? Ngombe sasa hizi zipo zinaitwa ngombe. Yaani hiyo pombe mtu kwa vijana wetu kama wakinywa wenyewe wanaona nzuri kwa sababu akinywa kidogo analewa, lakini inaathiri sana. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingine vinakuwa sio vizuri. Alafu lingine wengine wanaenda kuchukua nje, labda ingekuwa wanalipa, wanapita njia za panya zinakuta mizigo inakuja tu pasipo kulipia. Wanapo naona anapo ni tatizo kwa kweli. Nisaidie msabilia mada yetu inaendelea kama kawaida. Haya. Sasa swali lako lile lile. Dada alisema kwamba inaathiri kwa sababu kuna watu wanapita njia hapaka na ni njia hapanya hawalipi ile ushuru. Sasa labda tuangalie, kwani sisi hatuwauzii wale bidhaa pale? Bidhaa zetu sisi tunazowauzie maana kama vyakula tu kama mahindi, maharage, hayo ndio tunawauzia. Sasa sijajua kama kuna mazao mengi vitu vingine tunavyowauzia wao. Kuna bidhaa nyingine ambayo inaenda pale kama vile sisi hapa tunatolea bidhaa bia kako si nini pale viwandani. Zile soda zikizalishwa pale lazima zingine zinagawanyika kuelekea nchi ya nje na ndani ya nchi, ambayo inabaki hapa hapa na inayotoka. Lakini hiyo na wao wanavitumia, lakini tofauti na kuvitumia wao, sisi vya kwetu, vya kwao vinavyotoka kule vinakuja kwetu vinatuzuru sisi,
kama ilivyoongelewa kwamba sukari ile inayokuja kutoka kule haina makali sana, wakati ya kwetu na makali sana. Lakini kutegemeana na uchumi wa wananchi, inabidi waimudu sana nchi, kwa sababu kipato chao kinakizi ile bei ndogo kununua ile kuliko ile ya bei kubwa. Kama alivyoongea yule pale kusema kwamba sisi haituzuri eti tutatengeneza urafiki. Ndio unaweza kusema unatengeneza urafiki, lakini kumbe ni uadui ndani ya mwili wako. Ni urafiki tu kwa uso, kwa uso mnavyotazamana kama ni rafiki yangu, lakini usijue yeye anafikiria nini ndani ya mwili wako. Uweze kusema mimi ni rafiki yako na kuletea kombola kwa ninakutegea kwa ninaondoka. Umesema huyu ni rafiki yangu ametega hapa alinilinda. Wakati ninapowaka ninakuwaka na wewe. Naona kazi hiyo. Kama inaota tunaweza kweli kufikia hatua tukaacha kabisa kutumia bidhaa za nje na tukaanza kutumia bidhaa zetu kwa lengo moja na kukuza uchumi wetu. Tunaweza kwa sababu sasa hivi si upo Magufuli. Akikazia hili linawezekana. Inawezekana kwa kweli. Kumbe sukari naye inafuata utiano. Mimi nilijua sukari ni sukari tu. Kuna grade 1, grade 2 na grade 3. Ndio sasa wanasema kwamba ile ya kule sio haina sukari sana. Sukari ya kule haina sukari. Ndio, lakini sukari yetu hapa ina sukari. Ina utamu. Si ndio utamu, si ndio sukari. Sukari ni jina. Ina utamu zaidi. Ina sukari, ina sukari sana. Ina utamu zaidi. Lakini ni vizuri kwamba sisi wa Tanzania tuwe wazalendo kwa lengo la kukuza uchumi wetu, kama mmeongelea, kama tuliongea kwamba inawezekana, na tuna mpango wa kuanza kufanya hivyo ili tukuze uchumi wetu. Kumbe kukubali kwamba jirani kuchukua siku ya jirani kununua kule na kuleta huko, tuseme ni mjirani mwema. Ni sawa sawa na mtu kusema mtoto wake akifanana na jirani ni mjirani mwema. Sio mzuri Masai. Wapo wengine fursa. Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi hapa ndani ya Mbeya, utaona hapo tunaandika hapo kila kitu. Ni kweli kabisa Masai. Sasa hivi tupate break kidogo. Tukirudi tuanze mada yetu ya pili kwa siku. Usitoke hapo.